Na mwaka jana niliambiwa sitaivuka, ona nimeifika, ile tumba metukuka. Na wakumbusha mnaonipiga vita, jua mwaka huu ukiniroga unakufa. Na mwaka jana alitukuta makubwa, Kenya kiliwako, wapendwa wetu walikufa. Na mwaka huu amani dumu kabisa, sote ni mandugu kwa dunia tunapita. Mwaka huu mwaka wa mafanikio, wa kujiprove ya huu kwa ma TV na ma radio.